fundi. Ah, nambo. Habari yako? Salama, naona uko busy na gari yangu. Bila shaka hapa nipa funguo, niondoke na gari yangu. Ah, ndiyo boss, ila kuna baadhi ya vitu kidogo kidogo hajakamilika nadhani. Baada ya siku 4 gari yako itakuwa ni salama na haitakuwa na tatizo aina yoyote. Siku tena 4 na maana zinakuwa siku 8. Ni kuachie tu gari yangu hii hapa, unaendea kurekebisha na vitu vidogo vidogo ambavyo bado ni nini? Ah, kuna baadhi ya vitu nimefungua punguza. Baadhi ya vitu nimefungua punguza. Eh hey, boss, lakini nadhani siku 4 tu niweza kuomba gari itakuwa iko tayari. Fundi. Nambo. Otoneta, legeta pamoja na pen belt kwenye gari yangu vimeenda wapi? Ah, sandbeta na. Fundi. Viko store. Nimepata habari zako kama umeuza kila kitu na nimekuja kudhibitisha ni kweli. Kwa nini fundi unakuwa sio mwaminifu? Huko ni kutokuwa waaminifu na kufanya kazi. Nimekuambia nipe siku 4 kama gari yako haijakamilika bosi, unawake kulifanya chochote. Siku 4 inahusiana nini pamoja na vitu ambavyo umefungua kwenye gari yako? Hapana bosi, nimekuambia nipe siku 4, gari yako itakuwa iko tayari bosi. Mbona kwa sio muelewa? Hapana, wewe ndio sio mwaminifu katika kazi yangu. Ni kwa nini unanifanyia mambo ya ajabu? Sio kwa mabosi wapumbavu na sio kwa wewe leo kama wewe. Nimekuambia nipe siku 4 lakini unaleta upumbavu. Kuna mmoja kwa alikuwa kabudu nilimtoa kwa sababu ya hivi, kwa sababu ya hii gari yangu. Sasa na wewe pia unaondoka. Sasa sikiliza, nataka nikufundishe kuonyesha kitu, kufundisha. Wezi ukanionyesha kitu chochote. Kwa mabosi wapumbavu sio kwa wewe kama wewe. Mimi mpumbavu. Yes. Oi, kijana. Oi. Kijana, gari yangu nija kuchukua lini? Mwakani. Mwakani nitakuja kuchukua, hamna shida. Mwakani. Karibu na hapo.